Je, una bidhaa huduma ambayo unataka kuiuza zaidi? Unajua kuuza zaidi ni ujuzi ambao upo katika swala zima la mauzo. Na kuna njia nyingi unaweza ukatumia, lakini leo nikitaka nikuambie njia nne ambazo unaweza ukazitumia kumshawishi mteja anunue bidhaa au atumie huduma yako. Na watu wote ambao nimewafundisha njia hizi walipojaribu kuzifanyia kazi ziliwaletea matokeo. Na unaweza ukaangalia ipi kati ya hizi ambazo zinaweza kukufaa sana. Ya kwanza kabisa tunaita discount. Hii imezoeleka sana. Tunaita punguzo la bei. Unachoweza kuamua kufanya ni kutoa punguzo la bei kwa bidhaa zako. Umeshasikia watu wanasemaga, jamaa anafanya sale, watu wengi wanaitaga sale. Lakini kinachotokea pale ni kwamba unafanya punguzo la bei. Na kikubwa cha kuelewa ni kwamba punguzo la bei sio lazima liwe kubwa sana. Unaweza kupunguza 10%, unaweza kupunguza 5%. Asimio yote ile, lakini ukishaweka tupunguza la bei, kisaikolojia mteja anaona kama vile atafaidika zaidi kuliko ambavyo aliwe kufaidika hapo kabla. Kwa njia kwanza kabisa ni kufanya discount. Na mara nyingine hii discount ni swala kisaikolojia zaidi. Kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anajua hiyo bidhaa wakati mwingine ilikuwa inauzwa kiasi gani. Kwa hiyo unapoweka discount yako, sisemi kwamba uidanganye, lakini weka discount ya halisi kabisa. Lakini mara nyingi watu wako tayari kutembea hata umbali mrefu kwa ajili ya discount ndogo sana. Ndio maana ukuta watu wengi kuuza kwa discount inawasaidia sana kuuza kwa haraka. Kwa ujitahidi unaweza kaangalia kama hii ina work kwako kuitumia. Njia ya pili unaweza kuitumia tunaita product or service bundle. Product or service bundle ni kwamba unaziuza bidhaa zaidi ya moja kwenye kifurushi kimoja. Kwa mfano wewe kama unatumia mitandao ya simu utakuja kuona kwamba wanazi wanaita bando. Na kutele bando ina laba ina MB za internet, ina idadi ya message, ina muda pia wa kupiga simu. Sasa ndio tunaita bando. Hasa na wewe pia kwenye biashara yako unaweza kaangalia, je, kwa nature ya biashara yako unaweza kutoa service bando? Yaani au product bando, yani maana yake unauza bidhaa fulani nyingi kwa pamoja kwa bei moja. Kwa hiyo mtu anaona kama vile amefaidika kupata vitu vingi sana. Na mara nyingi kwenye hii inashauriwa zaidi utumie bidhaa ambazo tunazita ni complementary product. Bidhaa ambazo zinategemeana ili zikufanye kazi. Kwa mfano mtu akiuza dawa meno na mswaki, akiuza mashine ya kunyolea na kiwembe, hizo tunazita complementary product. Kwamba ni bidhaa ambazo ili upate moja, ili utumie nyingine na ile nyingine pia unakuwa unahitaji. Kwa mtu labda anauza TV, anauza na kitu fulani, labda na deki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nazungumza. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwenye bidhaa zako na huduma zako, je, unaweza ukatumia product bundle, anaweza kusema service bundle. Lakini ya tatu unaweza kuitumia tunaziita ni bei za kisaikolojia, psychological pricing. Psychological pricing ni kwamba unaweza ukaamua kuweka aina fulani ya bei ambayo inawezekana ungeweza kuweka kubwa zaidi ya hiyo, utakuwa unapoteza hela ndogo sana, kama dola moja au shilingi moja. Kwa mfano, baada ya kuuza kitu 10,000, umeshakuwa madukani wanauza 9,999, hii tunaita psychological pricing. Au kitu baada ya kuuza mtu dola 10, anauza dola 9.9. Hii tunaita psychological pricing. Na hii inasaidia sana. Wewe unaweza kaona kama ni kitu cha kawaida, lakini psychology, kwa sababu hapa mtu anakuwa anaona anaona kama vile ananunua kitu kwa shilingi 9,000 badala ya kununua kwa shilingi 10,000. Lakini ukweli ni kwamba ni shilingi moja tu ndio ambayo imepungua. Kwa hiyo hiyo ni psychological pricing. Au wakati mwingine kwenye psychological pricing unatumia bidhaa mbili. Kwa mfano, umeshawahi kuona kwamba wanasema ukinunua kitu hichi tutakupatia na kitu fulani. Hiyo ni psychological pricing. Kwamba mtu anajua kabisa vile vitu, ile bei aliyokutajia, kwa mfano labda anakuambia ukinunua hichi kitu labda kinauzwa 20,000. Lakini ukinunua hichi kimoja nitakupa bonus na cha pili. Lakini ukweli ni kwamba katika hii bei yeye ameshajumlisha na ile bidhaa ya pili. Hiyo pia ni psychological pricing. Au wakati mwingine kwenye size, utakuwa umeona kwa mfano kwenye maji au kwenye soda wanatumia sana. Kwamba labda soda ikiwa milimita labda let's say 200, milimita 200 anakuzea shilingi 300. Lakini ikiwa milimita 400 ambayo ni mara mbili yake, ambayo utegemea iuzwe shilingi 600, yeye anakuzea 500 au anakuzea 450. Very automatic, wewe utakwenda kununua hii hapa ya milimita 400. Sasa hii tunaita ni psychological pricing. Kwa anakushawishi kisaikolojia kufanya maamuzi. Na njia ya nne ni kufanya kitu kinaitwa bei za msimu au seasonal pricing. Seasonal pricing unaweza ukaitumia kwenye njia mbalimbali. Kwa mfano, siku ya birthday yako mwenyewe au birthday au anniversary ya duka lako imetimiza mwaka mmoja au ofisi yako imetimiza miezi mitatu, vitu kama hivyo. Tunaweza psychological pricing. Unatoa labda punguzo la bei, vitu vinavyofanana hivyo. Au unaweza ukatumia siku kuu za kitaifa. Kwa mfano hapa kwetu, siku ya uhuru unaweza ukaitumia. Siku ya muungano
unaweza ukatumia. Siku labda yoyote ambayo unaona ni siku ya kitaifa ambayo tunasherehekea, unasema mimi bwana naitumia. Sasa unajaribu kuioanisha na biashara unayofanya na unatoa ofa yako. Au unaweza ukatumia sikukuu za kimataifa, kwa mfano Christmas, mwaka mpya ambazo zinafanyika mataifa yote. Ukafanya Eid al-Fitr, ukaangalia Mei Mosi, ni sikukuu ambazo ziko mataifa yote. Sikukuu ya siku ya mwanamke duniani, siku ya mtoto duniani, ukatoa punguzo fulani la bei kulingana na ile sikukuu ambayo ipo. Au ukatumia hobby kwenye hii season pricing, kwamba bei za msimu, ukatumia hobby tu kwamba timu yangu bana, mimi mshabiki labda wa Liverpool, leo imechukua kombe, ndani ya masaa 24 nitatoa punguzo na mfano. Mimi mshabiki sio wa Yanga, wa Simba, leo kimetokea kitu fulani, nitafanya kitu. Kwa hiyo hiyo unaitumia, iko ni kigezo tu, unajaribu kukitumia kwa nyuma ku drive sales, na huwa inasaidia sana. Sasa najua hapa nimeongea kwa haraka na kwa namna ambayo pengine ungependa kujua zaidi. Najua swali lako linajaribu kuuliza nitafanyaje zaidi na zaidi. Sasa ningependa kukupa ushauri. Kuna kozi inaitwa namna mbinu za kuuza zaidi. Hii ni kozi ambayo ya siku 14 na unaweza ukaisoma kwa online. Wanaitoa. Nimeeleza hivi vitu vyote. Na hapa nimetaja hizi chache, lakini ziko nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kuongeza mauzo yako zaidi. Kwa unaweza kutumia mawasiliano yaliyoko kwenye video hii ili kuweza kupata hii kozi, na itakusaidia ukisoma. Imebadilisha watu wengi sana. Nimeanza kuifundisha kwa miaka kadhaa sasa kwenye taasisi, kwenye watu binafsi, watu wanaanza biashara na biashara zina tofauti. Imebadilisha kabisa kiwango cha mauzo yao. Na wewe pia inaweza kubadilisha kiwango chako. Lakini ningependa kujua katika hizi nne ambazo nimejaribu kushare leo kwa kifupi kwenye hii video, uniambie ni ipi kwenye hapo comment, niandikie ni ipi unafikiri wewe unataka uanze kuitumia katika kuongeza kiwango chako cha mauzo na kumshawishi mteja wako zaidi. See you at the top.